Naam, tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa St. Paul Official Media, karibu katika tafakari na tujulishane juu ya Caritas Songea, ambapo mwaka 2026 imetimiza miaka 50 ya utume wake mnamo tarehe 16 ya mwezi wa 5 mwaka 2026 katika kanisa kuu la Mtakatifu Mathias Mulumba Kalemba, Jimbo Kuu Katoliki la Songea, linaloongozwa chini ya Askofu Mkuu Mwashamu, Askofu Mkuu Damian Dennis Dalu. Karibu. Kabla yote na kuomba ubonyeze maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha tuweze kuendelea. Tukianza kutazamia nini maana ya Caritas. Caritas ni neno la Kilatini lenye maana ya upendo au huruma au hisani, ambalo pia ni shirika la kimataifa la kibinadamu la Kanisa Katoliki. Kazi yake kuu ni kusaidia maskini, wahitaji, waliotengwa na waathirika wa majangwa, ikiongozwa na msingi ya kiinjili ya haki na upendo. Caritas inazingatia kudumisha utu, heshima, haki, usawa na ustawi kwa kujikita katika maendeleo fungamani ya kibinadamu, yaani integral human development, bila ubinafsi wala kujali rangi, dini, taifa au ushawishi wake wa kisiasa. Mpendwa mtazamaji, Caritas ni chombo au mkono wa maaskofu mahalia katika kuhudumia jamii, kuonyesha upendo wa Kristo kwa vitendo, ikiongozwa na kauli mbiu kuwa kila binadamu ni ndugu. Ni utume ulioagizwa na Yesu Kristo mwenyewe. Tukirejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 25 aya ya 40, na nukuu: kadiri mlivyowatendea mojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Mwisho wa kunukuu. Hivyo kila mwamini anaweza kuchangia hata kwa kile kidogo alichonacho kwa ajili ya kuenzi huduma inayotolewa na Caritas. Nembo ya Caritas inaashiria nini? Nembo rasmi ya Caritas ina msalaba mwekundu wenye miali ya moto inayotokea kati ya mikono ya msalaba huo, ikiashiria upendo wa Kristo unaowaka kwa ajili ya wanadamu. Kwa nini Caritas hutumia rangi nyeupe na nyekundu? Rangi kuu za utambulisho wa Caritas kimataifa ni nyekundu, nyeupe na bluu. Rangi hizi hutumika ili kuwakilisha upendo, huruma na mshikamano na maskini. Rangi nyeupe ni upendo mkuu wa Mungu kwa wanadamu usio na doa, yaani agape love. Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 16, na nukuu: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mwisho wa kunukuu. Rangi nyeupe pia huwakilisha amani, usafi na tumaini, na kusisitiza nia safi ya shirika katika kutoa msaada bila ubaguzi, ikilenga kujenga udugu na umoja. Rangi nyekundu. Hii ni damu ya Yesu inayomwagika msalabani kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Rangi hii kwa Caritas inawakilisha shauku, upendo na dharura ya kusaidia na kujitolea kwa ajili ya maskini na walio katika mazingira magumu. Rangi ya bluu.
Mara nyingine Caritas hutumia rangi hii inayowakilisha huduma isiyo na mipaka, yaani rangi ya anga la dunia. Uaminifu, utulivu na uhusiano wa karibu na Bikira Maria ambaye ni kielelezo cha upendo wa kina mama na huruma kwa walio na mahitaji. Mpendwa mtazamaji, ingawa utume wa Caritas Songea umekuwepo tangu wamisionari wa kwanza walipofika Peramiho mnamo mwaka 1898, ukitambulika kama huduma za jamii, social action, ikishughulika na watu waliopata maafa, wasiojiweza, kuhimiza maendeleo na utoaji wa misaada mbalimbali kama mitumba, maziwa, ngano, mbolea na misaada mingine ya kibinadamu. Rasmi mnamo tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 1976, Baba Askofu hayati Yakobo Komba aliunda idara ya Caritas Jimbo Kuu la Songea yenye dira ya kuona jamii za Jimbo Kuu la Songea inaishi maisha yaliyoboreshwa. Mpendwa mtazamaji, Caritas Jimbo Kuu Katoliki la Songea inaongozwa na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Songea, mshirika wa Caritas Metropolitan ya Songea Kusini, na Caritas Tanzania ambaye pia ni mwanachama wa Caritas Africa na Caritas Internationalis yenye makao makuu kwa Baba Mtakatifu Roma, Italia. Waliowahi kuhudumu kama kurugenzi wa Caritas Songea ni pamoja na ndugu Leo Kawonga, Sister Maria Subila Muhowera, Sister Besa, na kuanzia mwishoni mwa mwaka 2011 idara inasimamiwa na ndugu Georgina Mbawala. Misere, Ujerumani, amekuwa mshirika wa miaka mingi wa maendeleo katika idara ya Caritas Songea. Caritas inafanya kazi gani? Caritas Songea hufanya kazi kwa huruma na weledi ili kama ifuatavyo. Ya kwanza, kushughulikia usalama wa chakula na kipato, kukuza usawa wa kijinsia na maendeleo, kusaidia upatikanaji, matumizi na usimamizi wa ardhi kwa wakulima wadogo, kutoa msaada wakati wa dharura na majanga, kukuza kilimo endelevu, kushughulikia masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi, na mwisho kutetea amani na haki katika jamii. Kwa sasa Caritas Songea inafanya kazi na zaidi ya wakulima wadogo zaidi ya 30,000 ambao wanaonufaika na miradi minne inayotekelezwa na shirika hili. Kuna mafanikio yoyote ya idara ya Caritas Songea tangu kuanzishwa kwake? Caritas Songea imeunda na kufundisha na kusimamia vikundi 730 vya silk, yaani Saving and Internal Lending Communities, vyenye akiba ya jumla ya shilingi zaidi ya bilioni 4 kutoka kwa wanufaika 18,517. Caritas Songea imewezesha usajili wa vikundi 602 vya wakulima wadogo kuwa mashirika ya kijamii, yaani Community Based Organization CBOs, na huduma ndogo ya kifedha chini ya BOT, Bank of Tanzania. Caritas Songea imeunganisha vikundi 130 na NMB Bank PLC ili kupata mikopo ya kilimo
yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 3 na zaidi. Kuanzia msimu wa kilimo 2022 hadi mwaka 2026. Kuanzia msimu wa kilimo mwaka 2021 mpaka 2022 hadi mwaka 2023 hadi 24, wastani wa shilingi zaidi ya bilioni 7 ilipatikana kupitia mbinu endelevu za kilimo, yaani bustani, mifugo, kuku na uzalishaji wa mahindi, ambapo takribani 600 kaya takribani 600 katika wilaya za Songea na Namtumbo zilinufaika. Caritas imesaidia kuleta usawa wa kijinsia. Zaidi ya 60% ya wanufaika wake ni wanawake na zaidi ya 0% ni vijana wa miaka 18 mpaka 35. Mpendwa mtazamaji, mwanzilishi wa usambazaji wa ng'ombe wa maziwa ndani ya mkoa wa Ruvuma, mojawapo ya huduma ya Caritas. Zaidi ya kaya 470 zilinufaika kwa mradi Heifer kwa vijiji vya Subira, Palangu, Ruwiko, Mwenge Mshindo, Mwanamonga, Lilambo, Shule ya Tanga, Ndilima, Litembo, Lipaya, Liumbu, Mkongo, Pelamio A na B, Liganga na maeneo mengi. Mradi wa mbuzi wa maziwa kwa kaya maskini za Mahiro, Sinai na Mlete. Mpendwa mtazamaji, Caritas imehusika na ugawaji wa zaidi ya nguruwe 416 waliosambazwa kwenye kaya maskini, mfano Mkuzo, Makinyinda, Magagula, Sinai na Kahegwa, vijiji vya kata yote ya Kilagano, yaani parokia ya Mgazini, Kitanda, Hanga, vijiji 6 vya parokia ya Namabengo, Masuguru na vijiji vingine vya Namtumbo na Songea. Caritas imehusika kuku majogoo 40 kutoka Malawi waliosambazwa kwa kaya maskini Masuguru na Ruwega, Sinai, Mbinga Mwalule, Magagula na Kahegwa. Zaidi ya kaya 18,000 wameweza kufundishwa na kupata mbinu bora za kilimo katika uzalishaji, uhifadhi wa mbegu za asili na bustani za mboga mboga na matunda. Utunzaji wa misitu. Kata ya Wino mwaka 1989 mpaka 1992. Kuunda na kusimamia vikundi 17 vya uhifadhi wa mazingira vinavyofanya ufugaji wa nyuki wa kisasa. Zinanufaisha kaya 525 kwa kutumia mizinga 190, pamoja na kupanda zaidi ya mita 6678 ikiwemo 5136 ya miti ya mbao na mingine ya matunda. Hatua hii ilichangia katika ulinzi na usimamizi wa vyanzo vya maji ikiwemo Lihanje Forest katika kijiji cha Kilagano, wilaya ya Songea. Kukuza zao la soya kupitia uzalishaji wa masoko na kusaidia kulifanya kuwa mojawapo ya mazao ya kimkakati katika mkoa wa Ruvuma, ambapo zaidi ya tani 10,000 zilizalishwa na kuuzwa kwa masoko ndani na nje ya Tanzania kila mwaka kuanzia 2012 na 13 hadi 2017 na 18. Kutoa uhamasishaji kuhusu teknolojia ya uhifadhi mazao kwa mifuko maalum isiyopitisha hewa kwa kuonesha matumizi ya Puju Improved Crop Storage Bags, yaani PICS, katika vijiji 325 vya mkoa wa Ruvuma, jambo lililosaidia kuboresha usalama wa chakula
ambapo angalau mifuko 2 ya Helmetic hutumika kwa kila kaya kwa mwaka. Kuwezesha uundaji, mafunzo na usimamizi wa shiriko 51 za wakulima wadogo katika mkoa wa Ruvuma na vyama 5 vya ushirika, yaani AMCOS. Kuanzia mwaka 2025 hadi 2024 imewezesha kuandaliwa kwa mipango 9 ya matumizi bora ya ardhi ya vijiji VLUMP katika vijiji vya Utwango, Mdwema vya wilaya ya Namtumbo na Mwepai, Kilagano, Mwande, Ngadinda vya wilaya ya Songea na 2 kutoka Mbinga DC. Kuhamasisha na kutoa mafunzo kwa wahamasishaji wa jamii. Kuhusu kilimo endelevu na ufugaji, yaani animators. Washauri wa kisheria wa jamii, paralegals, waliobobea katika sheria na sera za ardhi. Kuhusu vikundi vya akiba na mikopo ya jamii, PSPS. Wataalamu wasaidizi kuhusu kilimo mchanganyiko ikiwemo zao la soya, CVS. Mpendwa mtazamaji, Caritas imeweza kugawa baskeli na magongo kwa walemavu wa miguu 35 kwa parokia mbalimbali ili kuwawezesha walemavu hao kufanya shughuli zao za kila siku ikiwemo na kuwawezesha kutembea kwa kutumia hizo. Pia imeweza kusambaza vifaa vya hospitali Homso, Pelamio na St. Camillus kwa ajili ya wagonjwa kama vile mashine za ultrasound, mashine ya kupimia kansa ya titi, mammograph, vitanda vya wagonjwa, specimen za kutosha kwa ajili ya kuchukua sampuli hospitalini, pampers kwa wazee, kitanda cha watoto wanaozaliwa kabla ya muda. Caritas Songea imeanzisha mkakati wa kuboresha makazi kwa kaya maskini. Mwaka 2025 imeweza kuboresha makazi ya mzee mmoja mwenye wategemezi katika kigango cha Ruvuma, parokia ya Songea. Nani anapaswa kusherehekea jubilei ya miaka 50 ya utume wa Caritas Songea? Mimi, wewe na mwingine mwenye mapenzi mema ambaye amewahi kuguswa na mahitaji ya kibinadamu kwa wahitaji kama vile wazee, wafungwa, walemavu, watoto waishio mazingira hatarishi, yatima, wajane na wahitaji wengine. Kwa kusaidia namna moja au nyingine, basi unastahili kusherehekea jubilei hii, kwa maana umefanyika baraka kwenye maisha ya watu wengine. Wewe ni Caritas, maana umeonyesha upendo, huruma na ukafanya hisani njema. Tusherehekee pamoja. Caritas Songea, kila binadamu ni ndugu. Asante mpendwa mtazamaji, hapa ndipo mwisho.